Asante sana our incoming deputy president Rigathi Gachagua. Watu wa Nairobi tumekata kauli, si ndio hiyo? Si tumesema Nairobi ni capital ya mahasla. Kwa sababu kila mtu ambaye yuko Nairobi amekuja kutafuta. Hakuna mtu amekuja kuota jua Nairobi. Ah, mavijana wetu, mavijana mpo? Mpo? Si mnanicheki? Si mnacheki mimi ni vijana, kijana kama wewe? Tofauti ni mimi nilipata nafasi. Nikapata chum, hiyo nafasi ndio kanikapali niko. Mkinichagua kama governor, kazi yangu ni kuhakikisha vijana wote pia nyinyi mnapata nafasi ili mtoke pale mko, mtoke kwa demanda, si ndivyo? Mnakubaliana na hiyo? Jambo la pili tunasema, because we want to promise the people of Nairobi a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunities for everybody no matter their tribe. Kwa sababu Nairobi kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mkamba. Kuna ukosefu ya maji ya Wakalenjin tofauti na Wagiriama. Shida zetu zote ni sawa despite our communities. So wale wanajaribu kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila, wajue watu wa Nairobi round hii hawatapigana. Watu wa Nairobi tunajua jirani yako ndio ndugu yako. Ukipata ajali, uulize uwekewe damu. Unauliza ati uwekewe damu ya Mluya? Watu wa Nairobi hawatafuti governor Mkikuyu ama governor Mluya, wanatafuta governor Mnairobi. Mimi nimechagua deputy, utaniruhusu hata nimjulishe. Deputy wangu anaitwa Mushiri Njoroge. Sawa sawa. Mkiona huyu jamaa tunataka wasalimie. Huyu unaona hata anakimbia mbio. Huyu Mushiri Njoroge anakaa mtu wa kuogopa kazi. Anakaa mtu wa kujiuzulu na mwaka moja. Anakaa mtu wa kuogopa. Huyu atafanya kazi na tumekubaliana naye kwa sababu ni rafiki yangu. Atafanya kazi ya kuangalia mabiashara, mambo ya licensing, mambo ya trade. Hata kuwa deputy governor kukaa kunywa chai na kula mandazi kwa ofisi. Sawa sawa. Mwisho kabisa, watoto wetu wanaumia sana mji wa Nairobi, kwa sababu Nairobi ni shamba ya mawe. Watoto wengi wakienda shule hawana kitu ya kuweka kwa tumbo. Na sahili hakuna kitu kwa tumbo, hakuna kitu kwa akili. Nimesema kwa serikali yangu na Mushiri, kila shule, all 209 primary schools in Nairobi ambayo ni public, itakuwa na school lunch ambayo imelipiwa na governor wa Nairobi ili watoto wetu waweze kupata chakula. Mwisho, watu wa Kanjo, na huyu deputy president wetu aliniambia, watu wa Kanjo tumesema kutoka tarehe 9 mambo ya kunyanyasa vijana wetu na wafanyabiashara itaisha Nairobi hii. Mambo ya kunyanyasa mahoka zitaisha. Hatuwezi kuwa na mji ambayo biashara imechukuliwa kama ni uwizi. Biashara sio uwizi. Ma licenses ziko nyingi, tutahakikisha ni license moja katika kila biashara ya Nairobi, na tuinue watu wetu na fund kila ward milioni 50. Mungu awabariki. Wangapi wananipigia kura kama governor? Asante sana. Hiro ateme moja alafu atufugie na maombi. Bishop Margaret. Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe.